Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamshukuru tena Mungu kwa siku njema ambayo ametupa, kwa neema na fadhili nyingi ambazo ameachilia juu ya maisha yetu. Mimi Apostle na Reverend Titus Paul Dumi nikukaribisha katika mahubiri yetu mahali hapa katika mji wa Mbagara. Yes, kwa wale ambao wanatokea maeneo ya mjini, unaweza ukashukia pale Langi Tatu, mwisho wa kituo cha mabasi cha kwenda mikoani, na ukaingia njia ya kuja hapa Mbagara Chalambe, ya njia ambayo pia inaelekea maeneo ya Buza huko na Jeti. Na kwa wale ambao pia utakuwa umekosa kupata direction mzuri, unaweza kufika mpaka mwisho wa kituo cha mabasi ya mwendo kasi, ukitokea mjini ukaingia kwa ile lami ambayo inaingia kuja hapa Mbagara Chalambe. Huduma yetu ipo nyuma kabisa na kituo cha mabasi cha mwendo kasi, na tupo kabisa na katika ofisi za halmashauri ya Mbagara hapa, katika ofisi za kata pamoja na serikali za mitaa hapa Mbagara Chalambe, nyuma ya kituo cha mabasi ya mwendo kasi. Ofisi zinaitwa ofisi za mianzini, ambapo zipo ofisi za kata ya hapa Mbagara Chalambe pamoja na ofisi za serikali za mitaa. Basi kwa wakati huu nisingeongea mambo mengi, nataka nikupeleke moja kwa moja katika ujumbe wetu siku ya leo, kwamba maono yetu sisi katika huduma yetu tangu wakati nawekewa mikono nikiwa pale Moshi mwaka 2018 chini ya maaskofu wangu, akiwa askofu wa kanda Salma Ambrose pamoja na msaidizi wake Josia Mkambirwa pamoja na baba yetu askofu mzee Anyangise Mwasandube. Waliniuliza maono yangu kwa ajili ya kazi naifanya kwa kanisa la Mungu na ulimwengu, na niliwaambia maono yangu ni disciple making, yani kuwafanya mataifa wote kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Maana ili ni agizo kwa utume ambao Mungu ameweka ndani yetu, na hata kwenye cheti changu ambacho waliweza kunipatia cha kuwekewa mikono kiliandikwa Disciple Maker Baptist Church. Kwa hivyo huduma yetu ni huduma ya Disciple Maker Baptist Church hapa Charambe, na maono yetu makubwa ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, na hiki kitakuwa ni kituo kikubwa cha mahubiri ya kumfunua Kristo Yesu kama Masihi, Yesu Kristo kama Masihi, ili watu waweze kuokolewa, ili watu waweze kuponywa, waweze kufunguliwa, waweze kuona mkono wa Mungu. Na kwa neema ambayo Mungu ameweka ndani yetu, tutaruhusu pia neema ya kitume na kinabii ili iweze pia kufanya kazi, ili watu wengi waweze kuponywa, waweze kuokolewa. Basi siku ya leo moja kwa moja nataka nikufundishe neno moja la muhimu sana. Ninaona hapa kwenye tablet yangu kidogo mwangaza unasumbua, nita change kidogo. Nitatumia Biblia yangu ya simu nyingine. Naomba fungua na kitabu cha Matendo ya Mitume, ile sura yetu ya pili. Tutasoma kuanzia ule mstari wetu wa 36. Matendo ya Mitume sura yetu ile ya pili na mstari wetu wa 36. Haya ni maneno ya msingi sana ambayo yaliwezwa nenwa na mtumishi wa Mungu, mtume mkuu, mtume Petro, wakati kanisa lilipokuwa limeshushiwa Roho Mtakatifu ile siku ya Pentekosto. Na maneno haya mtume Paul aliyanena, yalikuwa maneno yenye nguvu mno wakati alipohubiri habari za Yesu Kristo na kumfunua Kristo Yesu katika masikio ya wale wote ambao walikuja kuabudu kipindi kile cha Pentekosto. Maana kumbuka, mataifa mengi yatoka katika nchi mbalimbali, palikuwa na mataifa zaidi ya 120 kulingana na unabii wa maandiko huu, kwa sababu maandiko yanasema wanafunzi wote 120 waliweza shukiwa Roho Mtakatifu na wakawa na ndimi kama za moto, na jambo la ajabu waliweza tabiri juu ya maisha ya watu wote ambao walikuja kuhudhuria juu ya ile ibada ya Pentekosto, ambao ilikuwa ni kukumbuka uhuru wa taifa la Israel kutoka katika utumwa. Maana Pentekosto ni ibada ambayo ilianzishwa siku 50 baada ya taifa la Israel kutoka katika nchi ya Misri utumwani, na waliweza kupokea Roho Mtakatifu pale katika jangwa, na Mungu aliweza shusha nguvu hii kwa viongozi 70
na hata baadhi walioamini nao majumbani mwao, maandiko yanasema walijazwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili na ule mstari wetu wa kuanzia 36, Biblia inasema hivi. Inasema basi 36, inasema hivi, Matendo ya Mitume 2:36. Inasema basi inasema hivi, mstari wa 36, basi nyumba yote ya Israel na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Masihi. Neno Masihi Kigiriki wanasema Kristo, lakini Kristo linakosa nguvu, lakini kwa Kiebrania anaitwa Masihi, au kwa Kihibru anaitwa Amashiach. Maana yake Mungu Mwokozi, mtawala wa roho za wanadamu. Na yeye ndiye Mungu Mwokozi, mtawala wa roho za wanadamu, lakini pia ni Mungu Mwokozi atakaye hukumu pia roho za wanadamu, waliyekufa na walio hai. Anasema hapa, inasema waliyemsulubisha Bwana wetu Yesu Masihi, waongofu wa kwanza. Angalia mstari wa 37. Nasema walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Mstari wa 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu. Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Masihi, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa waliposikia habari hizi kwamba huyu Roho ambaye ametushukia ni Roho wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 na ule mstari wetu wa 17, Biblia inasema Bwana ndiye Roho, na alipo Roho wa Bwana pana uhuru wa ukweli. Maana yake Yesu Kristo amejigawanya katika maeneo matatu kwa ajili ya utendaji kazi. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia ule mstari wa 4, utaona kuanzia mstari wa 4 utaona ya kwamba Mungu ameweka mgawanyo wa utendaji kazi katika utatu wake. Akasema pana tofauti ya huduma, lakini Bwana ni yeye yule ambaye ni Yesu Masihi anayeinua huduma 5 kwa ajili ya kuhubiri habari njema za wokovu na ufalme wa Mungu na kulijenga kanisa la Kristo, kanisa la Yesu Masihi. Kwa hiyo lakini pia amesema pana tofauti ya karama, lakini Roho ni yeye yule astendaze kazi katika wote. Kwa hiyo katika mgawanyiko wa karama, maana karama ni vitendea kazi ndani ya huduma 5, kwamba na hizi karama anayetoa ni Roho Mtakatifu, na huduma anayeinua ni Yesu Kristo, na karama anayeinua ni Roho Mtakatifu. Pana tofauti wa karama, lakini Roho ni yeye yule atoae karama kwa kila apendaye. Lakini 3 akasema pana tofauti ya utendaji kazi, lakini Mungu ni yeye yule afanyaye kazi katika wote. Kwa hivyo wajibu wa Kristo Yesu kama Yesu Masihi ulikuwa ni kuziinua huduma 5, kuziandaa huduma 5 na kuzifundisha nadharia na vitendo ili ziweze tumika katika ufalme wake na katika kanisa lake. Na wajibu wa karama ni kuzitia nguvu, ni vitendea kazi ndani ya huduma zile 5 ili huduma iweze kuwa na nguvu. Maana uponyaji ni karama, unabii ni karama, hekima ni karama, neno la hekima, neno la maarifa ni karama, kunena kwa lugha ni karama, tafsiri ya lugha ni karama. Kwa hiyo tunaona mahali hapa anasema hapa Mtume Petro ule mstari wa 38, Matendo ya Mitume 2:8, anasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Watu wengi leo wamechanganya kati ya vipaji pamoja na karama. Vipaji ni zawadi ya asili, unaweza rithi toka upande wa wajomba au upande wa mashangazi. Naposema wajomba, upande wa kina mama, mashangazi upande wa kina baba. Lakini karama hauwezi zipokea kwa njia iwe yote za Roho Mtakatifu isipokuwa kwanza umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, yani Yesu Masihi kuwa Bwana na Mwokozi wako. Na kisha baada ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, ndipo unapotakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, na kisha
neno la Mungu linaingia ndani ya maisha yako, na Roho ndipo anapokujaza na kukupatia karama. Kwa hiyo kazi ya karama pia zinamsaidia Mkristo kwanza kuweza kumjua Kristo, kumjua Yesu kama Masihi. Maana huwezi mjua Yesu kama Masihi mpaka umepokea karama za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona mahali hapa hawa watu walitamani sana kupokea ile nguvu ambayo iliwashukia siku ya Pentekosto. Maana siku ya Pentekosto walishukiwa siku ya Pentekosto walishukiwa na Roho Mtakatifu, na maandiko yanasema wale wanafunzi wote 120 kila mmoja alinena kwa lugha na akaweza kuwatabiria wale mataifa ambao wamekuja kumwabudu Mungu wa Israeli, yani Yehova Elohim au Yawe Venohinu, maana yake yeye ndiye Mungu baba yetu. Na waliweza kutabiriwa, wakasema watu wote ni Waebrania, inakuwaje leo natutabiria kwa lugha zetu wenyewe mambo makuu ya kumtukuza Yawe Venohinu, Yehova Venohinu, inakuwaje? Na wengi waliposikia yale mambo makubwa kupitia ndimi za Roho Mtakatifu na mambo makubwa ambayo wanafunzi wa Yesu pamoja na mitume wale 12 pamoja na wainjilisti wale 70 na wale wanafunzi wote 120 wakiwatabiria mambo makubwa, wakatamani na wao kupokea hii siri. Ndio Petro akawaambia kwamba ili muweze kupokea karama za Roho Mtakatifu, kwanza lazima mtubu, na pili lazima mbatizwe kwa jina la Yesu Masihi, na kisha baada ya kubatizwa na kupata ondoleo la dhambi kupitia damu yake, ndipo mtapokea karama hizi. Maana karama za Roho Mtakatifu ni ahadi kwa kila mtu amwaminie Yesu kuwa Masihi. Yeye ndiye mwokozi wa walimwengu, na ndiye mwokozi wa roho zetu, na ndiye mtawala wa roho zetu, na ndiye atakaye hukumu walio hai na waliokufa siku ya parapanda ya mwisho. Kwa unapomwamini Yesu Kristo, maana yake karama za Roho wa Mungu zinashushwa juu yako ili uweze kumtumikia yeye ipasavyo, ili uweze mjua yeye ipasavyo, na ili uweze ubiri habari njema kwa wengine ipasavyo. Kwa hivyo tunaona mahali hapa Petro anawaambia tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Masihi, kisha mpate ondoleo la dhambi. Maana dhambi zetu zinaondolewa kwa njia ya kuiamini injili ya Yesu Masihi, na baada ya kuiamini ile injili, tunapokubali kukiri makosa yetu na kuyatubia makosa yetu na kuyaungama makosa yetu katika ulimwengu wa roho, ile damu ambayo Yesu Masihi aliyeimwaga pale Golgotha inashuka juu yetu na kuondoa kila uchafu na kuondoa kila unajisi na kuondoa kila vifungo, na sisi tunawekwa huru. Na baada ya kuwekwa huru, ndipo huyu Roho Mtakatifu anaposhuka ndani yetu pamoja na zile karama zaidi ya 127 ambazo zile tumezizoea ni karama 9, na zile karama zinakupatia wewe nguvu kwanza ya kumjua Yesu zaidi na kuyajua makusudi ya wokovu ulio nao katika Kristo ambaye ni Masihi zaidi, ili ukue kiroho. Sasa tunaona mstari wa 39, Matendo 2:9 inasema, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Kwa maana ahadi hii ya kupokea karama za Roho Mtakatifu na kumtumikia Kristo wa viwango vya juu vya kiroho, kwamba hii ahadi Mungu aliweka tangu wakati wa nabii Yoeli. Yaani kuna miaka zaidi ya 1448 kabla ya Kristo kuzaliwa, nabii Yoeli alipewa ufunuo akiwa katika nchi ya Babeli, katika utumwa wa Babeli, na akawaambia nyakati zinakuja, Masihi mwenyewe atakuja, na Masihi atakapokuja na kisha atakapokufa msalabani na kisha atakapoingia kuzimu na kufufuka, huyu Masihi ndipo atakapopaa mbinguni na kumimina karama za Roho. Pia hata na Daudi naye kitabu cha Zaburi 68 naye alitabiri, alisema Masihi, nimemwona Masihi kaja ulimwenguni na kisha akafa akafufuka, na alipopaa mbinguni akateka mateka, akamiminia wanadamu vipawa. Kwa hivyo habari hii kusoma kitabu cha Yoeli sura ile ya 2 kuanzia mstari wa 28 inasema itakuwa baada ya hayo, yani baada ya Yesu Kristo kuzaliwa, kukuwa mtu mzima, kumtumikia kusudi la ufalme wa Mungu, kutumikia kanisa na kwa kufa msalabani na kufufuka. Maandiko yanasema kwamba Kristo wakati anapaa mbinguni aliteka mateka na akamimina vipawa kwa kila mwanadamu aliyemwamini Yesu
Yesu Masihi kwamba Bwana na Mwokozi wake, na hivi vipawa vinatupatia sisi nguvu ya kuishi maisha ya ushindi katika imani tulionayo ndani ya Yesu Masihi. Hivi vipawa vinatupatia sisi nguvu ya kudhihirisha uwezo wa Mungu kupitia Kristo tunayemwamini, kwamba watu hawawezi mjua Yesu ni nani mpaka karama za Roho ziwe ndani yako. Watu hawawezi jua uponyaji ni nini mpaka karama za Roho ziwe ndani yako. Watu hawawezi jua ufufuo ni nini mpaka karama za Roho ziwe ndani yako. Hizi karama kazi yake kubwa ni kudhihirisha ile nguvu ya Mungu ambayo imo ndani ya maisha yetu, na ile nguvu ya Kristo ambaye mwenyewe iko ndani yetu kama Masihi aliyepakwa mafuta kwa ajili ya kuokoa, kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kufufua, kwa ajili ya kuisha na kwa ajili ya kuinua. Kwa hivyo akawaambia, tubuni mbatizwe, maana ahadi hii ni kwa ajili ya kila mtu mpaka watoto wenu. Ndio maana Yoeli nasema katika siku hizo, baada ya siku hizo, Yoeli anasema pale, Yoeli nasema baada ya siku hizo, Agano la Kale, baada ya siku hizo nitamimina Roho. Yoeli ile sura yetu ya pili, kitabu cha Yoeli sura ya pili, nabii Yoeli sura ya pili inasema hivi, mstari 28 inasema hivi: hata itakuwa baada ya hayo, yani baada ya Yesu Kristo kuzaliwa, kuwa mtu mzima, kujifunza, kubatizwa na kuanza kutumika, kisha kufa msalabani, kufufuka na kupaa mbinguni. Amesema itakuwa baada ya hayo kwamba nitawamiminia Roho yangu juu yenu yote, juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. 29 tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina Roho yangu. Tena juu ya watumishi wenu wa kike mpaka wa kiume nitamimina Roho wangu ndani yao, nao watanitumikia siku zile. Ndio maana utumishi wa Agano Jipya hauna limitation ya mwanamume au mwanamke, maana katika ulimwengu wa roho, sisi sote ndani ya roho, roho zetu zimeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu, yaani mfano ule uwezo wa kiungu na sura ile tabia ya kiungu. Sisi sote katika roho tuna ile tabia ya kiungu, maana roho zetu hazina jenda, hazina jinsia ya kike wala ya kiume. Sote tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Kwa hapa anasema baada ya siku zile, Kristo baada ya kufa na kufufuka na kupaa mbinguni, Yesu aliahidi, aliwaambia wanafunzi wake, msitoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa nguvu ambazo zitasababisha uwezo wa neno langu uweze fanya kazi ndani yenu, ile siku ya Pentekosti. Na wao kamngojea Kristo siku ya Pentekosti kwa siku 10. Walifunga siku 10 mpaka siku ya Pentekosto, na ndio hii siku ya Pentekosto Roho wa Mungu alishuka katika kanisa. Na baada ya kushuka, wa kwanza wanafunzi wa Yesu wakaanza kutabiri mambo makuu na kudhihirisha nguvu za kufufua Yesu kwa ishara na maajabu na miujiza, na watu wengi wakafunguliwa, watu wengi wakaponywa, watu wengi wakatabiriwa, watu wengi wakainuliwa. Ndipo watu wakasema, tutendeje ndugu zetu, nasi tunatamani tupokee vipawa hivi. Wakasema, tubuni mkabatize kwa jina la Yesu Kristo Masihi mpate ondoleo la dhambi, maana ahadi ya karama hizi ni kwa ajili ya kila mtu, sio kwetu sisi mitume tu, wala wainjilisti, wala wachungaji, wala manabii, wala mitume, bali ahadi hii ni kwa kila aaminie, hata watoto wetu nao watajazwa. Na hapa anasema Yoeli, baada ya siku hizo, Yesu baada ya kutukuzwa na kupaa mbinguni, atamimina vipawa kwa kila mwenye mwili. Watoto wetu sisi watatabiri mambo makuu, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Na amesema kwa kila mtumishi, awe wa kike wa kiume, awe mtu mzima kijana, Yesu atamimina Roho wake, ili injili ya wokovu ihubiriwe, ili injili ya ufalme wa Mungu ihubiriwe, ili injili ya unyakuo ihubiriwe, ili injili ya kujitenga na dhambi ihubiriwe. Maana hakuna jina lingine ambalo kwalo wanadamu
tumepewa tuokolewe isipokuwa ni jina la Yesu Kristo Masihi. Kwa hiyo huduma hii itakuwa ikitembea na neema ile ile ya kitume ambayo ilishuka siku ya Pentekosto. Mungu wote atatutumia kupitia watoto wetu na kupitia madhabahu hizi, kupitia wake zetu na kupitia sisi, watu kusikia habari njema za wokovu, watu kuokolewa, watu kupokea ondoleo la dhambi zao kupitia damu ya Yesu, watu kuponywa, watu kutabiliwa, watu kufunguliwa. Kwa hivyo kila unapokuwa katika ibada mahali hapa, tutakuwa na ibada rasmi kuanzia Ijumaa. Ijumaa itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya maombezi, unabii na ukombozi, kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni. Watu wenye shida mbalimbali kutoka kila maeneo, watu wanatokea Buza kupitia njia ya chini ya Charambe, basi msikose, Yesu yuko mahali hapa. Watu wanaotokea maeneo ya mjini, ukifika tu mwisho wa kituo cha mabasi ya mwendo kasi, basi wewe ulizia tu ofisi za serikali ya mitaa na kata ya Mianzini pale Mbagala Charambe, watakwesha kanisa lilipo, na utaona hata parking iko kubwa pale ya kutosha ya magari na usalama kwa kutosha. Kwa hivyo wanaotokea maeneo ya Mkuranga, basi ukifika tu mwisho wa kituo cha mwendo kasi, ingia kushoto, na ukitokea mjini basi ingia kulia. Ukitokea Buza tu utaona kuna bango limeandikwa la halmashauri ya jiji na ziposekeza mtaa mkono wa kulia, basi ingia mahali hapo na utamwona Mungu ali hai. Kwa hiyo kuanzia kila Ijumaa saa 9 mpaka saa 12 itakuwa ni ibada ya maombi. Neno la Mungu, neno la Kristo tahubiriwa, neno la Kristo tahubiriwa, na Kristo atafunuliwa mahali hapa Masihi, na kisha kutakuwa na maombezi, uponyaji na ukombozi Ijumaa kuanzia saa 9 mpaka saa 12, na siku ya Jumamosi kutakuwa na ushauri wa mtu mmoja mmoja kuanzia saa 4 mpaka majira ya mchana, na kufikia majira ya mchana kutakuwa na neno la Kristo likihubiriwa mahali hapa la kitume na kinabii, na kisha kutakuwa na maombi na maombezi mpaka majira ya saa 10 na kuelekea pale 11 kasoro. Tutakuwa na kipindi maalum kwa ajili ya maombezi, na Jumapili ibada zetu zitakuwa zikianza asubuhi kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 6 kamili. Usikose, itakuwa ni ibada za kipekee. Lakini Jumapili hiyo kuanzia saa 8:30 mpaka saa 12 kutakuwa na ibada ya maombezi na uponyaji na ukombozi na unabii kwa watu wote. Kwa neema ya Mungu iliyo juu yangu, Apostle na Reverend Titus Paudumie, na mke wangu Pastor Joani, na timu mzima ya huduma yetu hii, Mungu atakufungua, Mungu atakuokoa, Mungu atakuponya. Kwa hivyo Petro akasema tubuni. Kwa hivyo ili upokee neema hii, lazima utubu dhambi zako kumwelekea Yesu Masihi, lazima ukiri dhambi zako kumwelekea Yesu Masihi, lazima ukubali dhambi zako kumwelekea Yesu Masihi, na baada ya kutubu makosa yako, ndipo damu ya Kristo inakusafisha na hatia zote za dhambi, na baada ya kusafishwa, ndipo Roho Mungu anaingia ndani ya mwili wako, ambao ndio hekalu la kwanza la Mungu, ili akujaze uweza wa Mungu, akujaze nguvu za Kristo Yesu, na kisha akuwezeshe kusimama katika imani, akuwezeshe kutembea katika karama za Roho, akuwezeshe kulitumia neno kwa uzihirisho na ishara. Kwa hivyo siku hii ya leo nimetamani sana wewe unanisikiliza, ikiwa uko tayari kumpa Yesu maisha yako, basi omba nami maombi haya. Sema: Bwana Yesu, nimesikia kweli yako ya kwamba wewe ni Mwokozi wa ulimwengu. Ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu, ukamwaga damu yako kwa ajili ya dhambi zangu. Yesu Kristo, nimekukimbilia wewe nisiaibike milele. Mchana wa leo, jioni ya leo, asubuhi ya leo, usiku wa leo, ninakiri ya kwamba wewe ni Yesu Masihi, wewe ni Mwokozi wa ulimwengu, wewe ni mmiliki wa roho zetu, wewe ndio utakaye hukumu walio hai na waliokufa siku ya parapanda ya mwisho. Nisafishe kwa damu yako na unifanye kuwa kiumbe kipya. Kuanzia sasa namkana shetani na laana zake na mapepo yake na majini yake na njia zake na mikataba yake na maagano yake yote, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa wokovu wako, asante Yesu kwa neema yako na kwa rehema zako nyingi. Tunaomba na kuamini kwa mamlaka ya Yesu Kristo, amen. Nitaomba nawe, kama ni mgonjwa, shika mahali unapougua, na kama unaugua mwili mzima, basi shika kichwa chako, na kama unapitia changamoto za maisha, shika moyo wako pia, ili niweze kuomba nawe. Baba, kwa mamlaka ulionipa, Yesu Masihi,
kwa upako na mafuta ambao umeweka juu yangu ya kitume. Baba, naachilia ukombozi kwa kila aliye mgonjwa anayenisikiza sasa. Huyu anayeteseka na magonjwa ya HIV, magonjwa ya kansa, magonjwa ya TB, magonjwa ya kifafa, magonjwa ya urisi, magonjwa ya ukoo, magonjwa ya mizimu, magonjwa ya maambukizo, magonjwa ya hali ya hewa, magonjwa ya uchafu, magonjwa ya mapepo, kwa mamlaka yako Yesu Kristo Masihi, kama ulivyosema wewe ndiye Bwana wa ufufuo, nawe ndiwe uzima. Ulimweleza maneno haya Martha. Baba, naachilia roho ya ufufuo kwa kila roho ya mauti ambayo imefunga watu hawa, kila roho ya maagano imefunga watu hawa. Mauti ikuachie sasa, iwe ni mauti ya kiroho, iwe ni mauti ya kimwili, iwe ni mauti ya kielimu, iwe ni mauti ya uchumi, mauti katika ndoa yako, mauti katika biashara yako, mauti katika eneo lako la kazi, mauti katika nafasi yako, mauti katika uongozi wako, katika jina la Yesu Kristo. Yesu Masihi, naachilia uzima. Yule roho wa Yesu Masihi aliyefufua katika wafu akushukie mahali ulipo, na kila namna ya mauti kwa roho wa Yesu Masihi, Ruhaka Kodesh, naachilia uzima sasa. Pokea kufufuliwa, pokea kuinuliwa, pokea kujengwa, pokea kuimarishwa, pokea kukuzwa kwa jina la Yesu Kristo. Radosanda rabakarados rikarabo jamahanda radasendo redoza bakaradoza bakanta. Kila vifungo vikuache sasa. Roho za mikosi zikuache, roho za laana zikuache, roho za magonjwa zikuache, roho za nuksi zikuache, roho za kukataliwa zikuache, roho za vifungo zikuache. Pepo achilie sasa kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Ninaachia neema ya Mungu, naachia rehema za Mungu, naachia fadhili za Mungu zikaonekane juu ya maisha yako kuanzia leo, kuanzia sasa. Ukauone mkono wa Mungu, ukauone uzirisho wa Mungu, uone maajabu ya Mungu, maana yeye ni Mungu asiyeshindwa, aketie mahali pa juu patakatifu palipoinuka, tena pamoja naye mwenye roho iliyotubu na kupondeka. Ninaomba na kuamini kwa mamlaka ya Yesu Kristo, amen. Basi wakati huu nataka tu nikutambulishe juu ya mazingira tuliopo mahali hapa. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya ile eneo ambalo lilijengwa kwa miaka mingi na mzee baba yetu marehemu wa Kipiti kama kanisa, lakini na kwa miaka mingi lilitelekezwa likawa kama golf tu. Lakini kwa neema ya Mungu, mimi Apostle na Reverend Titus Dumi pamoja na askofu wangu Alex Chitawara na timu nzima walisi sana tuweze kuja kulitumia ili eneo lisiweze kuendelea kuharibika, maana roho za wengi katika maeneo haya wanahitaji kumsikia Yesu Masihi na kuokolewa. Kwa hivyo leo ni siku yetu rasmi, tumekuja kuweka wakfu mahali hapa, na wakati huu nadhani nitakuonyesha kidogo mazingira ya jengo. Ya mtu wangu wa video atainua kamera na utaona kwamba ili jengo letu, ukitazama hapa ndipo mahali tunategemea kuweka madhabahu kubwa katika ile eneo, na ni jengo ambalo lilijengwa kubwa, lakini baadaye kwa sababu litelekezwa, watu waliiba makenchi, waliiba mabati, jengo likawa liko wazi. Na tunahitaji pia msapoti yako kwa ajili kwanza ya kuimarisha nguzo katika ili jengo, ili tuweze kuweka nguzo za kutosha na kuliinua juu, na pia kuweza jengo hili kuweka kenchi juu. Ukiangalia mazingira yake bado tunaona kwa upande wa nyuma, kwa nyuma nataka tujenge vyoo. Hakuna choo mahali hapa, tuweze kujenga vyoo kwa nyuma. Hatuna choo, nataka kuweka choo, na huku nyuma kwa ndio mlango wa kuingilia kanisani, lakini kwa sasa tumeuziba. Nadhani mazingira naona kama jinsi yalivyo, ni jengo ambalo lilitelekezwa miaka mingi sana. Naona hata 140 ipela pamoja na miti ya mwedari imeota mikubwa, lakini hatutaacha kufanya kazi ya Mungu mahali hapa. Tutakuwa na vipindi vitatu kwa wiki. Ijumaa kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni ni ibada ya maombi, maombezi na kufunguliwa, na itakuwa ni siku ya kufunga na kuomba. Na Jumamosi kama kawaida tutakuwa na vipindi pia vya ushauri mtu mmoja mmoja kuanzia saa 4 mpaka majira ya mchana, lakini mchana tutakuwa na ibada pia ya kinabii na kitume, maombi na maombezi, ukombozi, uponyaji na wokovu mpaka majira ya saa 11. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni Jumamosi. Lakini Jumapili tutakuwa na ibada kuanzia saa 2 asubuhi mapema mpaka saa 6 sharp. Hii ni ibada ya watu wote ambao watakumwabudu Mungu kwa asubuhi,
lakini kuanzia saa 8:30 tutakuwa na ibada ya Jumapili ya maombezi, uponyaji na ukombozi kwa watu wenye shida mbalimbali mpaka saa 12 jioni tena. Kwa hiyo tutakuwa kwa wiki mara 3, lakini pia tutatenga kipindi baada ya hizo wiki 3 cha mafundisho ya wanafunzi kila Jumatano kuanzia majira saa 10 mpaka 12, wakati watu watakapokuwa wameshafunguliwa zaidi. Tutakuwa na madarasa kila Jumatano. Kwa hivyo naomba sana wewe ambao unatazama video hii na wewe ambao umeguswa, uliye ndani na nje ya nchi, nitaweka namba zangu ili uweze kutusapoti kwa ajili ya huduma hii iweze kusonga mbele. Mara tunahitaji supporta kubwa, huduma iweze kusonga mbele, ya kwamba Mungu akitenda kitu. Namba yangu ya kwanza ni namba ya Voda. Hii namba ya Voda utaandika tu jumuisha 255 na kisha utaandika 754 alafu 488267. Hii ni namba ya Voda ya M-Pesa. Unaweza kutuma pesa kwa njia yoyote ile, kwa njia ya Nara, kwa njia ya Wordman Remit, kwa njia ya Wave. Unaweza kutuma kwa njia yote hiyo, support yako. Angalia mazingira yetu yalivyo. Ni eneo kubwa tu, na pale ndio tuna mlango tunapoingilia, lakini pia tuna eneo la nje pia la nafasi yake. Kwa hivyo tunatamani sana support yako. Lakini namba ya pili iko pia namba kuna namba yetu ya Safaricom kwa watu wa Kenya, ambao namba hii ina jina la mke wangu. Nadhani mama anaweza akanipatia pale namba nikaisoma. Inaanza na jumuisha 254 jumuisha 254 alafu 722 alafu 102 alafu 314. Tarudia mara pili, utaandika hii namba ya Safaricom kwa watu ambao wako Kenya, wako nje ya nchi, kwamba ni jumuisha 254 alafu 722 alafu 102 alafu 314. Hii ni Safaricom. Jina tatoka jina la Joan Abuti Mataranga, na namba ya Voda tatoka jina Titus Podumi. Kwa hivyo tunaomba support yako ili tuweze kuweka nguzo kwa ajili ya kanisa, tuimarishe hili jengo, tujenge madhabahu pale mbele. Taanza na mbele pale kuweka nguzo, tuimarishe nguzo upande wote huu kanisa ile kukua, na tuweke madhabahu mzuri ya maana mahali hapa, na pia tupate roofing ili jengo liweze kufanya kazi. Kumbuka huduma yetu na kanisa letu ni Disciple Maker Baptist Church. Hapa Mbagara Chalambe. Tupo kabisa mkabara kabisa na ofisi za serikali za mitaa. Ukitazama jengo nadhani unaona kuanzia upana wake mkubwa. Tunahitaji kuvunja na kuweka nguzo ili tuinue juu zaidi, na tuweke juu ofisi, na tuimarishe pia huko mbele madhabahu. Jengo liweze kukaa sawa, sababu jengo limekaa muda mrefu, limechoka, linanyufa. Tunahitaji kuimarisha na nguzo ili jengo letu lisiporomoke. Kwa hivyo Mungu akubariki sana wewe ambao mtandao huu. Tutaweka pia namba katika video, na ukigusa kusupport huduma hii, basi namba nimezisoma pale, tutaziandika support huduma yetu. Nitaweka pia na namba za akaunti ili tusupport, Bwana aweze kukuinua. Basi Mungu akubariki sana, kutunza na kuhifadhi. Shalom Shabbat.